wachana na hiyo chama. Na niliwaambia mapema chama ya ODM aizaangi, aishikangi mimba, watu wasikie. Acha kuongea mbaya. Chama ya ODM haitaishika mimba. Sumona kuna watu wengine wameng'ang'ana kama akina ati Joho. Joho chanang'ang'ana na Uparanya. Huyu si Ali Hassan Joho. Huyu si Joho kwa Uparanya. Uparanya amekufa na Raila. Sisi Waluya tumekufa na Raila. Saa hii wameanza kutupa Uparanya huko eti afai kuongoza chama ya ODM. Mimi wacha kunisumbua bwana. Wacha kuongea mbaya. Mimi kitu nataka kuambia Uparanya. Imefika wakati sisi watu wa Western kurealize mahali inafaa kura zetu zikae. Sisi hatutakuwa tunafuata watu ambaye hawazai. Ah, watu wazaangi kutoka 207 mpaka saa hii hawazai. Ah, watu ni tasa. Na mimi nataka kusema hivi. Wanajua wazaangi wajai kwa president hata uenda hii AU imeze maji. Mimi unajua acha niwaambie kitu. Wewe uko na nini mbaya? Huyu Mungu alipoweka William Ruto kwa tumbo ya mama yake, alikuwa anajua William Ruto atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Lakini huyu Mungu akaweka mimba ya Raila Amolo Odinga. Na Mungu akaweka star ya Raila Odinga. Ilikuwa ni ya maandamano peke yake. Hakuna urais. Sasa saa hii Sai President Rais William Ruto ameamua at least asaidie Raila Odinga at least atembee na gari iko na bendera. Na Raila kutembea naye masaa ya Prime Minister. Na anasaidia, kutembea naye. Prime Minister ni kitu gani? Wewe uza sera zako. Sikia niwaambie. Uza sera zako. Mimi nataka kuambia Uparanya. Mwambie. Wachana na ODM. Arudi. Hiyo ni chama haina future. Haitoa kitu. Hiyo watakuweka kwa barabara atuweke maandamano tena. Atuwe ndio kiongozi wa ODM. Wachana nayo kuja kwa William. Na mimi wacha niwaambie, wacha niwaambie wanaishi. Uko na kofia na unaongea. Sai sisi watu wa Western. Wa ODM. Sisi watu wa Western. Wa ODM. Kuanzia Kakamega, Busia, Tranzoya, Bungoma, Vihiga. Mimi nataka kuambia tafadhali. Kura yetu ya 2027 itakuwa kwa kikapu moja. Nani amesema? Na sisi hatutaki kupoteza wakati. Nani? Kama tuli yako na chama. Na chama ambaye haina mwelekeo. Tuli yako na chama. Kitu mimi nataka kwa jambo yako na chama. Hata mmeona sahi. Imagine. Na mimi leo nataka niongee. Hii kitu imeniuma sana. Imekuuma nini? Hii kitu imeniuma ya Moses Masika Wetangula na Musalia Mudavadi. Imagine, kulikuwa na mabadiliko kule kwa jeshi. Kulikuwa na mabadiliko mtu akimaliza term kama saa hivi, leo huyu Mjaluo atamaliza term, Mkikuyu ndiye atachukua. Imagine, kwa hiyo mabadiliko yote, hakuna Mluhya hata mmoja. Wale wanalalanga. Na mimi nataka kuambia Wetangula hivi. Wakiwa na Musalia Mudavadi. I have never seen a useless leadership like Moses Wetangula and Musalia Mudavadi. They do not have any influence in the government of William Samoei Ruto. Why? Because we are the second largest community in this country. Just tell him. But we have useless people. Hata kuambia tu Ruto kusukuma Ruto aseme bwana weka huyo mtu hapa hakuna. Mluhya anataka unga. Wetangula ameenda akachukua kazini yake. Anapeta unga. Ati kazini yake akwe ambassador. Nani akaweka yani, bibi yake? Mimi nataka kusema hivi. Ndio aliweka bibi yake. Watu wa Bungoma. Ongea kitu muhimu bwana. Ibaruia. Watu wa Bungoma. Ibaruia. Lazima wajue Wetangula is not a leader. Mwambie. Kitu yenye anaongoza ni interest yake ya tumbo yake. Sio interest ya watu wa Bungoma. Na mimi nataka kuambia Waluya tafadhali. Lazima tuweze kurealize who is a leader. Sisi tumechoka kuwa maskini kila siku. Ukiangalia jamii ya Wakisi ni jamii ndogo sana. Wako na matatu kwa mabarabara. Sisi second largest community. Sisi tutakuwa na nini? Mimi nataka kuambia Waluya tafadhali. Uko na Mudavadi? Kuna governor ako kule Tranzoya. Ule governor ako na akili. Na amesema 2027. Wako na tuli. Tena sisi hatutakuwa umasikini tena. Lazima tujue mahali tunataka.
people should know what is the benefit of the government. Kabisa. Sio hapa atikila siku sisi ni watu wa kuchazilia mtu. Tunajazilia 2027. Mimi na support Rais. Lakini Rais pia ajue 2027. Hatutaki 30%. Tutataka deputy president. Hata hiyo 30 hujapewa. Hata 30 hujapewa. Tutataka deputy president. Nani atakupea 50% of the government? Nani atakupea? Waluya ndio wamesema. Waluya nani? Waluya gani? Imalize. Waluya gani? Aliyekuwa governor wa Kakamega. Mimi nataka kuambia nani Oparanya. Oparanya, wewe tulikuambia mapema hukusikia. Tukakuambia utoke ODM hukusikia. Wewe umekuwa ukitembea na Raila muda yote. Saa hii Raila Odinga ndio huyo amepata kazi hiyo, amekuacha mehangu una lolote. Na mimi niliambia Oparanya, Oparanya ni mtoto wetu. Na Oparanya, wewe tafuta Rais William Ruto fanye na yeye kazi.